हेलो पाक ये उफाया नहीं यहाँ पर ब्रो हाँ ना लच्छम शबू आऊँगा इसे ना उन्होंने बोंगे ला बांगी बने बुनी पे मचोंगो बनो इंदापी यार ना शो ले शो कोकियन अनुवे निम्सानी एम बाना एगीज़ा टैलेंट से देने को नाज़ Naona. Unjo usanii sasa. Bangi yote kubwa ndugu yangu utafanya nini leo? Kwa pale ni kwa stoni. Kwa stoni haya. Naona. Stoni haya kabisa inatoa haya ile. Nani na mimi nitatoboa 100% kaka sikudanganyi. Na mzuka hii. Na kupa mzuka. Na nipa mzuka hii. Ndio perform vizuri kabisa. Ni perform fresh. Ah, sawa ndugu yangu. Lakini bangi mbaya ije kukutubukia wewe. Mshedude pale juu ya jukwaa yani watu wanishangilia. Kwa hivyo ni show ya kuimba ama ni ya kuact sijakuelewa bado. Hiyo ni show ya kuimba. Kama na jikoki. Ah ndugu yangu sio ni bangi zako wewe alafu watu enjoy kumbe hamna lolote. Fresh ule msema Bob Marley unasahau. No ganja no music. No ganja no music. Bila bangi hakuna muziki, Bob Marley ashasema bana. Mimi nitakupitia basi saa ngapi? Kama saa 10. Yangu mimi naenda huko mbele nitakupitia bana nikaone. Unajua mimi mtu wako fan number 1 bana mpaka nije mimi. Usikose basi kuja kwenye show basi. Ah nitakuja. Kwa majina mimi naitwa Salo. Salo umekuja kutufanyia nini? Nimekuja kuchukua selfie na nyinyi ma judges. Bangi. Bangi. Okay, sawa. Haya, come. Okay, make it. Mfukuza taja mbua luko. Mambo? Sawa. Karibu talanta audition. Mambo hapa ni? Mishike vizuri. Ya. Yes. Sasa utatuambia jina lako. Na utuambia umekuja kutuonesha nini leo. Tuo ni moto. Wait. Okay. So hii ni bangi tu ametuletea. Ni moto. Itabidi aende. Hai boss. Tuo ni moto. No. Ata. Talent. Talanta. Are you okay? Like, oh, security. We are not in trouble. Talent, are you okay? Can you... Oh my God.